Na mchana na siku ya leo tunakuja kwako tukikushukuru kwa sababu ya kuweza kutulinda sisi na ukatuangazia siku njema laheri na amani kama siku ya leo. Baba wetu, tunakushukuru kwa sababu ya kuweza kuleta wakeni wetu viongozi wa kitaifa na pia viongozi wa katuzi. Baba, katika kikao hiki ya siku ya leo tunakushukuru kwa sababu tunajua wewe ni Mungu na Baba wa amani. Tuomba utuchalie amani na uwepo wako uongozi kuu kutoka mbinguni akatutawale kutoka mali kutoka hapa ati dhamati. Maana tumeomba yote katika jina kuu na la takatifu la Kristo Yesu Mwokozi. Na sote tuseme amen. Asante sana Bishop. Tunaomba sasa tunaweza kuketi na nibishe mfawidhi mwenzangu aweze kuendelea. Basi kipindi kitakachofuata sahihi ni mgeni wetu mheshimiwa kufanya parade inspection. Karibu yua. Inspection, sir. Thank you. Mnaviona mheshimiwa awasoes interior anafanya ukaguzi wa gwaride la hawa National Police Reserves ambaye ameomba ruhusa ya inspection ni parade commander. Kijana ambaye ni shupavu, kijana wa miaka 19, Alvin Kipkoech. Wageni wetu, maana ya kufanya ukaguzi wa gwaride, mgeni wetu waheshimiwa ni ndio apate kuangalia hali ya our officers in terms of their health, their physique, cleanliness na presentation yao. Sababu askari wanafaa kuwa watu neat, watu officers ambao ni alert, officers ambao ni clean na wako tayari kwa kazi, wako alert na ambao wako well endured. Ndio maana unaona wanaweza simama kwa masaa manane bila kuketi ama kutindika. Mnavyoona vile wamevalia hawa officers, hiyo ni uniform yao ya kichakani huko jangwani. Msione kama wamechakaa, wamekuwa mazoezi kwa vumbi na nini, na wamevaa nguo light. Hatutaki kuwavalisha nguo ambazo ni mzito mzito kwa saa hii. So mgeni wetu mheshimiwa amemaliza kukagua gwaride
kuresume siti yake. Alafu baadaye tutakuwa na march past parade. Wageni wetu tunaomba msimame kwa main dais, ndio wageni wetu mheshimiwa kai. Asante sana kwa hiyo heshima na taadhi makuu, tunaweza tukaketi sasa. Fawidhi mwenzangu, unaweza tuelekeza zaidi. Kama nilivyotangulia kusema hapo mbeleni, kipindi kinachofuata ni march past parade, ambapo ni program ambayo ni muhimu sana, ambaye tumesema parade commander ni Alvin.